Wiki iliyopita katika makala shambani tuliangalia teknolojia ya uzalishaji wa mimea kwa kutumia chupa. Hii kijulikana maarufu kama tissue culture ilivyoanza kujikita hapa nchini hivi sasa. Leo tupo katika kampuni ya Kilimo Organo. Hii nayo ni kampuni ambayo inashughulika na uzalishaji wa miche ama mimea kwa kutumia chupa. Mimea ambayo tunaleta kwa utu na ambayo inafungua potential ya kuexport. Ni mimea ambayo imefahamika kila duniani. Duniani sehemu tofauti tofauti, ukisema kwamba hii mimea inaitwa MD2. Ukimwambia mtu kwamba unaotesha mimea MD2 ya nanasi, atajua kwamba unaotesha nini. Teknolojia hii inatumika zaidi kwa lengo la kupunguza tatizo la magonjwa ya kurithi yanayoshambulia mimea na upatikanaji hafifu wa miche ya mazao mbalimbali nchini. Ni teknolojia ambayo inaweza kumsaidia mkulima kukabiliana na magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, kuwa na mimea inayovumilia ukame, kuvuna mazao mengi katika eneo dogo. Hapa ni eneo la Mikocheni. Hii ni maabara yao inayotumika kuzalisha miche aina mbalimbali. Hii teknolojia yenyewe inaitwa teknolojia ya tissue culture. Na faida za tissue culture ni kwamba mimea zinaingizwa kwenye maabara kutoka shamba. Kwanza tunapoenda shambani pale, tunachukua mimea ambayo inaendelea vizuri sana, na tunaweza kutengeneza kama paja za mimea. Na kwenye hii teknolojia faida ni kwamba mimea haina virusi, bakteria au wadudu aina wowote. Sasa unapochukua mimea kutoka maabara yetu, unahakikishwa kwamba haina dudu lote, na inaweza kusecure shamba lako ili uwe guaranteed kwamba haina introduction ya wadudu. Mazingira ya maabara yana usafi wa hali ya juu ili kuepuka maambukizi. Lakini hapa kwenye maabara hii ambayo imeajiri zaidi ya watu 40, na kutana na mtaalamu huyu anaeleza zaidi. Mimea hii sio GMO. Hii mimea ni natural, yani ni mimea ile ya asili. Kwa mkulima ukipata mimea kama huu, utakusaidia kuzalishia mimea zaidi, utapata wingi na utakuwa na mimea mingi kutokana na hii, kwa sababu tunakuwa tumeepusha katika wadudu, wale wadudu wa shambani. Lakini baada ya shughuli hii ya uzalishaji wa miche kwa kutumia teknolojia hii ya chupa katika maabara hii, mimea hii hupelekwa katika hatua nyingine ya ukuzwaji na ukomazaji kabla ya kuuzwa kwa wateja wanaoenda kupanda shambani. Tunaleta mimea zetu kutoka maabara, zinakuja huku kwenye facility yetu inaitwa hardening facility. Na hivyo hivyo mimea zinakuja huku, zinazoea mazingira za nje, na zinakuwa tayari ili wakulima waje na wakanunue hizi mimea. Kwenye hii tray tunaweka mimea, zinakuwa tayari. Unaweza kuangalia mzizi wake, zimeshakoma na ipo tayari kuenda kwenye stage ya pili ambayo naisema secondary hardening. Hizi ni juhudi za kuhakikisha kwamba mkulima anapata mimea iliyokuwa na ubora ambayo itampatia mazao mengi kwa wakati mfupi. Kwingineko duniani ubunifu huu umekuwa ukitumika siku nyingi, lakini hapa nchini Tanzania umeanza kushika kasi na huenda sasa malengo ya kuwasaidia wakulima yakafanikiwa sasa. Mazao mbalimbali yanaweza kuzalishwa kwa kutumia njia hii, lakini yanayopewa kipaumbele ni miwa, ndizi, nanasi, mastafeli, matikiti maji, embe pamoja na miogo, ambayo yote ni mazao ya kibiashara. Sasa tuseme wale wadudu ambao walikuwa wakiwasumbua wakulima pamoja na maradhi mengine ambayo walikuwa wakiwasumbua wakulima sasa yamepatiwa mwarobaini.